hajakosa kitu kwangu. Alienda kwa maandamano, alienda kutafuta nini? Mtoto wangu mwanza na zina mwingine. Wai warai birai. Gai, mtoto wangu warai birai. Huyo alienda kwa maandamano kufanya nini mwanza? Wai gai, Ruto amemaliza watu. Wai gai. Wai gai. Mtoto wangu ameisha gai. Nampenda. Pole. Baba yangu. Wai gai mwanza ni Yesu. Mtoto wangu gai. Wai gai. Waje nikamwambia kwaheri. Waje nimwambia kwaheri. Pole mama. Where do you want us to go? You want to go to the house? Amidia kafadhali kuweka kisho ni hapa.
Tafadhali mija tukutane fanye kazi vizuri, fanye kazi yako hiyo kama. Wenye tunawawachilia mfanye yetu rais. Sawa. Hivi ya kupigia kazi mosi ya mama. Tafadhali. Kumove mali pengine siku kuja hapa hii ni ndio yetu kama. Tafadhali. Kama una kamera toka hapo. Ajana ni kwa simu. Kisha Ruto siwachana na huyo. Now it's getting out of hand. They are inside. Finally they are inside. They are inside, and I also have to run for my safety. I have to run for my safety. These rowdy youths are all over. The youths can steal. They are getting out of hand. Everything is getting out of hand. I don't know if we can manage this. Everything is getting out of hand. My goodness. Oh God. Woo. Jesus Christ. Wow. Oh God. Woo. Now, the youths are inside. Let's go!
Ruto Macron, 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 Ruto Macron,